is Michelle Oliver, and I'm from Group Shadrach. I have a quiz. Which disciple tried to walk on the water? My name is Mariana Nyango from Group Meshach, and the answer is Peter. My name is Esther Cheng, and I have a question. And lead us in not into temptation, but deliver. My name is Elizabeth Awino from Meshach. I have a question. God told Abraham and Eve they could eat fruits in the Garden of Eden from every tree except which tree? The answer is the tree of the knowledge of good and evil. Watoto, Yesu asifiwe. Leo tulikuwa na quiz. Leo tulikuwa na quiz. Tulikuwa na vikundi vigapi? Vikundi ngapi? Mbili. Tulikuwa na vikundi ngapi? Mbili. Moja ilikuwa inaitwa kikundi Shadrach. Na another was Meshach. Which kikundi imedone best? Meshach. Iko wapi wale walikuwa kikundi wa Meshach? Haleluya. Nataka ni mtu moja yule alikuwa katika kikundi ya Meshach atusome kismoja tusikie. Kikundi ya Meshach haraka. Nani alikuwa kwa kikundi ya Meshach? Asimame moja. Simama usome, ulikuwa na quiz gani? I am one of Jacob's brothers and I had a special job. Who I am?